Haleluya. Amen. Baada yetu ya leo, inasema hivi Yesu anakuja. Rivugati Yesu araje. Haleluya. Haleluya. Japo kama sitaingia kindani sana, nuko nashika kuremlijo jao. Ndani ya ufunuo, mumahishure. Bana huko ndipo mna dalili waziwazi zinazoonyesha ya kwamba muda umetimia. Huko ndio hali iligereranyo byerekana yuko ye igihe kigeze. Lakini kichwa kinasema Yesu anakuja. Ariko mutwe w'ijambo uvuga ati Yesu araje. Haleluya. Haleluya. Na hili ni swali ninataka uende na swali hili. Ngomba utware kino kibazo. Bahari kote uko ukijiuliza swali hili. Auri hose ugende wibazisho kibazo. Je, akija nitanyakuliwa? Mbega niaza nzoterurwa. Haleluya. Haleluya. Bana ndilo swali kuu sasa kwa Mkristo. Kuko nicho kibazo gikomeye ku Mkristo. Dalili ibimenyecho na nyakati nibihe na muda ambao tuko ndani nigihe turimo umeonesha waziwazi byerekana neza ya kwamba Yesu anakuja. Yuko Yesu alimukuza. Haleluya. Amen. Bawa wengi wanajiuliza benshi waribaza saa zingine Yesu atakaporudi igereza zoza utakuwa vitu vingi vya kutisha hazawari vindi vino vyeshi utakuwa mambo mengi ibintu byinshi. Lakini mbele niendelee, ngoja nikwambie imbere yuko mbana anyareka da dalili Yesu aliyotupatia. Ah, karorero Yesu atweretse alituambia hivi atugie ate vile vilivyokuwa nyakati za Noa. Uko vyarimeze mgihe cha Noa eti watu walikuwa wakiuza abantu banadandaza watu walikuwa kifanya shughuli zao abantu bakora bikoga byabo watu walikuwa wakitembea abantu baragenda genda walikuwa wakioana abantu bararongo watu walikuwa kijenga manyumba abantu baruba watu walikuwa wakifanya project zao abantu barakora ma project watu walikuwa wakitumika ma company abantu barakora ma company. Na mvula iliwajia kwa ghafla. Ariko mvula ibashikira giturumbuka. Haleluya. Haleluya. Anasema ndivyo hivyo itakavyokuwa nyakati hizo za mwisho. Ati uko niko bizoba mu gihe cyiherezo. Acha niwaulize ulizo moja. Ngenda wabaza kabazo kamwe. Noa alihubiri ili taifa miaka ngapi? Mbegi mana, Noa yasigurie ubukoko. Bana Mungu alimtia kuwa mhubiri katika taifa hilo. Kukimana yari amuteguye kuba umuvuga butumwa mu rugo bwoko. Dana hiyo injili. Ninda menya iyo myaka. Haleluya. Amen. Noa alihubiri ili taifa miaka 120. Noa yavuze ubutumwa mu rugo bwoko imyaka 120. Imagine. Iyumvire. Hakuna hata mwenyiko na miaka 80 hapa katikati yetu. Na nume muri twebwe nga afise ni miaka 80. Haleluya. Mimi niko karibu. Tuseme kwa mfano. Mama Siria ndiye anaonekana kama kukomaa katikati yetu ndio mama. Mama Siria ni aonekana yuko akuze kudusumbya. Toka siku alizaliwa kuvavute Noa iko anahubiri. Noa avugu butumwa. Noa iko anahubiri. Noa avugu butumwa. Noa iko anahubiri. Noa avugu butumwa. Ingieni katika safina. Mwinjire mwi safina. Mvua inaenda kunyesha. Hazogwi mvura. Mungu anaenda kuangamiza ulimwengu. Imani gebo nyisi. Paka miaka 120. Kugezi miaka ijana na mirongo ibiri. Hakuna hata moja aliyemsikia Noa. Na numwe ya mwumvirishi. Haleluya. Haleluya. Katika dunia ya siku hizo, mricho gihe, isi icho gihe, kulipona Noa na wana wake tu. Hakize Noa na wana viwe bonyene. Yesu akasema na siku za mwisho itakuwa vile. Yesu na wabuga ati no mugihe cha jambo la mzoro. Abantu barogirwa ubutumwa. Sio na mchana wanahubiriwa. Ijoro n'umurango wa Kristo. Kwa zote za Richmond kura makanisa. Muri Richmond imane zote uzo ya mashengero. Kwambia habari za Yesu. Ni wabagiri muri za Yesu. Bakisha matwi. Wamefunga masikio. Bakazibira matwi. Wamezoea. Baramenyereye. Haleluya. Haleluya. Lakini acha nikwambie. Reka na kugie. Ule na wakati hakuna ule mwenye anaijua. Igihe mwanya kama na mwana huyu. Lakini amesema. Aliko yarabu. Kama vile umeme unavyotokea magharibi. Nuko muravyo uva burengero. Kufunga na kufumbua macho. Gumura na guhumiriza. Yesu atalichukua kanisa. Yesu azotorishenge. Haleluya. Haleluya. Wengi mtakuwa katika vibanda. Besho atolamuri mwakata. Kufanya kazi. Mwili kuchanga na kazi. Wengine watakuwa makanisa. Awali watolamuri mwishengero. Wengine watakuwa
wakitembea abandi bazowe kumagenda gerenda wakikuwa kipanga project zao abandi bagibahe bakora ma projet umwe na kufungwa yeso tachukua kanisa guhumiriza no guhumura ishengerezo arigiye haleluya haleluya na hii ndio muda no umwanya ndio muda anakuja niwo mwanya Yesu aje abia mwenzako Yesu anakuja gira mgenza wati Yesu araje neno la pili muulize je umejiandaa umubazi jambo ya kabiri ati mbegu riteguye are you ready haleluya amen jambo la kwanza jambo jambe Yesu akija Yesu ni aza ni wachache tu ambao wanaenda kunyakuliwa ni wake bagie kujana nawe Haleluya. Kama vile wakati wa Noa kulipona Noa na familia yake. Nuko ige chama wa hali za Noa na kizazi hiki Yesu anaenda kuja. Nomro rubia wa Yesu agie kuza. Ni wachache ambao wanaenda kunyakua. Niko wazoba wa Kenya bazodu uzwa. Haleluya. Ubi somera, somera yihuta. Some katika Luka 12. Luka 12. Mstari wa 13:2. Mirongi tatu na kabiri. Naomba mtusomeli liandiko. Mtusomela wa. Niwa andiko letu la msingi. Andiko lupati ya wash. Haleluya. Amen. Msiogopi enye kundi dogo. Kwa kuwa baba yenu ameona vema. Kuwapa ule ufalme. Amen. Haleluya. Amen. Biblia inasema Biblia msiogope nyinyi kundi ndogo. Ni mutinye emwe mugwe mutonya. Ni wachache sana. Batonya cyane mugwe mutonya. Haleluya. Amen. Ambia mwenzako ni wachache sana. Gira mgenza wati ni wake cyane. Wani nimempendeza Mungu kuko birahimba Imana. Awapatie nyinyi ufalme wa mbingu. Abahe ubwo bwami bw'ijuru. Haleluya. Haleluya. Nataka tufanye ile hesabu kwa haraka sana. Tugire bibiha ruro mu mwanya muto. Katika ulimwengu mwisi watu wameweka kwa aina mbili tu. Kuna aina mbili za watu tu. Ni vitala nu uje uvili. Haleluya. Amen. Katika hali ya kiroho waliomwamini Yesu. Mu abari mu mwemo baki Yesu na katika hali ya kimwili wapagani. No mu uje kumubili alapagani. Unapofanya hesabu ya wapagani, uraje wapagani kitigiri ni wengi sana kuliko wa Kristo. Nibo beshi kuruta wa Kristo. Haleluya. Haleluya. Wapagani ni wengi sana kuliko wa Kristo. Wapagani nibo beshi kusumbya aba Kristo. Bwana sifiwe. Maana bichuwa hiyo. Na wakati unakuja upande wa Kristo, bado gie mruhane kwa Kristo. Hili kundi dogo la Wakristo ambao limewekwa pembeni. Mruye mugi mtonya wa Kristo. Biblia inasema ya kwamba Biblia bugate nalo linaenda kuchua. Na wenyene ndo robanura. Itapitishwa ndani kaingio. Haro chama kayungiro. Haleluya. Haleluya. Ambia mwenzako ni hatari sana. Gira mwenza wa tibira komeye. Terrible. Mwambie tena neno la pili. Mugire nini jamu. Je, katika hili kundi ndogo umo? Mega, muriwi mugi mutonya urimo. Mwambie usiogope. Maana siwasikii. Mugire nini. Katika hili kundi ndogo wewe uko nani? Mugire numutinya ati mega muriwi mugi mutonya urimo. Mama muriwi mugi mutonya urimo. Mbaza nanje. Haleluya. Amen. Hili ndilo swali kule ya kujiuliza kwa siku ya leo. Ikini chokiwa zotu kwe kuiva za kuyo. Haiko wakati wa kufikiri kujenga magorofa. Sunganya wa kufikiri kujenga magorofa. Haiko wakati wa kufikiri kufanya biashara kabambi. Haiko wakati wa kufikiri kusafiri. Kufatingeni. Ni muda ya kujiuliza. Lumana katika hili kundi ndogo. Mega mwini mwini mwona. Mega jewe ndimo. Haleluya. Haleluya. Maana ni wachache tu. Huko ni wake gusa. Ambao wanaenda kunyakuliwa. Bazoduzwa. Kaingio. Akayungiro. Inaenda kupita. Kagie kuchao. Haleluya. Haleluya. Wengi wanafikiria kununua magari. Wengi wanafikiria kujenga manyumba. Wengi wanapanga project ndefu.
Abandi bakakora ma projet akoma akomeye lakini bado hawajiulizi swali hili. Ariko bataribaza iki kibazo. Yesu akija unanyakuliwa. Bega Yesu ni yaza uzoduzwa. Uzoterugwa. Haleluya. Haleluya. Naenda kwenye jambo la pili. Ngiye kujambulikira kabiri. Bana niliwaambia sitachelewa. Na babiye ko natewa. Kizazi cha nyakati hizi urubyaro rwa kino gihe ambacho nicho kizazi kilichotabiriwa kwamba ni kizazi cha nyakati za mwisho. Urubyaro rwa kugishijwe kwa ni urubyaro rwa nyuma. Ni kizazi ambacho kinapenda kazi ya Mungu. Nikiko urubyaro rukundi bikoga vy'Imana lakini akipendi Mungu. Ariko nirukundi Imana urubyaro rw'ubu. Haleluya. Haleluya. Nitarudia hili swali la pili. Kikiwazo cha kabiri mwa babu. Kizazi cha nyakati hizi za mwisho. Ururubyaro kwa kino gecha. Ni kizazi ambacho kinapenda kazi ya Mungu. Barakuni mikoko vima. Lakini hakipendi Mungu. Ariko ni wakundi maana. Aleluya. Aleluya. Bwana niwezi kupiga mbio. Kuko na wano wakenda bihuta. Wakienda makanisani. Wakenda bihuta aja kuishengero. Hallelujah. Hallelujah. Lakini kanisani tabia mbaya haji. Aliko mrido shengero. Wakenda hiu kamiju. Upiga bia kwenda kanisani lakini kusengenya haji. Agenda hiu aja kuishengero. Iwe pesi sana kuenda kwaya lakini uziti ya wani. Aga kunda kukuliri imba. Iwe pesi sana kumbiri. Aga kunda kubugu utumu. Lakini utakaso ni mbali na wao. Aliko nago mekwezwa. Hallelujah. Hallelujah. Acha ni wambia wandugu wapendwa. Kena wakile wapendwa. Kila mara unapotembea katika matendo ya zambi. Hiyo kiene na mungia. Upendo wako kwa Mungu hauko. Murukundo kwa wekua la wanirutu na azo. Nani kizazi cha nyakati hizi za leo. Nikole rukia lekuu urumeze. Hallelujah. Hallelujah. Wengi ni mapasta. Bengi bengi wa pastori. Wengi ni waubiri. Wengi ni manabii. Lakini wawa ya Mungu haiko nani wana. Haiko kwa kima. Lakini wapenzi sana kufanya kazi ya Mungu. Haiko wala kundi ni kwa kima. Hallelujah. Uta wakutana na kanisani wana ya. Wengine ni mabisho. Wengine ni marezere. Lakini ukiona matendo ya. Wengi wamejengwa kanisani. Hallelujah. Hallelujah. Wako kwa kuhubiri wako hicho wanalala kwa mlango kuimba hawaachi ni wareka. Haleluya. Amen. Ndio maana Yesu akasema Yesu anavuga wengi watakuja siku ile Yesu anaweza na watasema mbona Bwana tulihubiri bado uvuka tingoma mikono tulihubiri twali limje mbona kanisani tulikuwa tukosi kwa tutabu na mwisho tuliombea wagonjwa wakapona. Kwa tengira wako wakatukira. Kwa tukabugisha. Kwa tukunina kwa lunga. Kwa tukamuni. Nae hata wambia. Na wazo wakira. Kwa tukeni maana mimi sikuwa juu. Kwa tukabugisha. Kwa walipenda kazi ya Mungu. Kwa tukabugisha. Kwa tukabugisha. Aliko ni makundi maana. Neno kubwa. Hallelujah. Amen. Kwa tukabugisha Mungu. Ni makundi maana. Hiki nicho kizazi. Nipo rubia wa. Uwezi kutana mtu kanisani. Ukasanga. Wimba na imba. Ucheza na cheza. Ucheza na chezwa. Lakini mchawi wa tai. Aka arumurozi akomeye. Which? Hiki nicho kizazi. Utakutana mtu kanisani. Wimba na imba. Kufanya kazi ya Mungu anafanya. Lakini kwa fumo. Nipo rubia wa. Wabano. Usanga wa mkoko jimana. Alikuweza kulaguza. Anairizi kimono. Akabafise akaheko akahiba kagatinga. Haleluya. Kinampenda Mungu. Ari parakundi maana. Kinapenda kazi ya Mungu. Parakundi maana ikikoka jimana. Lakini akimpendi Mungu. Ari kwa nikigombi maana. Haleluya. Haleluya. Tena si rahisi kuwatambua. Kani si vyoroshe kumenya wanu. Acha niwaambie wanu wapenzi. Ningena wabire. Si rahisi kumutambua mchawi wa kanisa. Kugira ngumenye Mungu. Tena acha niwaambie. Ni ragoo. Hakuna kanisa ya kiroho. Na shengereji mwema. Hapa iko natembea na Mungu. Ingenda na mima. Hapa inakosa wacha. Nibona mna baba. Kama mtawaona. Nima mperala wana. Siku zinakuja mtawaona. Mumisi ibe mtawaona. Mina wanye ni kweli. Uko nuku. Maana kila mahali kuna roho ya Mungu. Kuko alwe. Shetana na jingiza kama ya Mungu. Haimana. Aliko na satana kiijizao. Haleluya. Haleluya. Hamwezi kuwatambua.
shora kwa menya. Hallelujah. Nena kwa lugha ni wakwanza. Kumbuki ishwa ni wame. Yeso ni wakwanza. Kutu zwa ni wame. Hallelujah. Hallelujah. Sete likuwa na kanisa likuwa na wachawi. Tuani nusu sishenge, ujali juu zema baros. Mifanya na umda mrefu atuwatambua. Kwa maranye na wike kire kire tarawa menya. Alikuwa kanisa la kiroho sawa hiyo. Kandi jali shenge, uji muhemu nge. Manabii wa ajabu sana. Hawa kugishwa watandu kwa watangashi. Kitokea pale wakikona tu wanaja kusomia kitabu. Baku wanukire mche wa tamragu giri jao. Lala ndani ya uzinzi wako watakwambia mahali na sawa kitaka watakwambia. Wana aje mumisamba aje wakakugira nao wagiye. Hallelujah. Hallelujah. Sasa walikuwa kikabiliana na hali ngumu juu yangu. Rero bara hura ningora nizikomeye kuganje. Maana mimi nilikuwa muiwai sana napenda kila kitu nijue. Kuko jewe nani kamenye nagomba kuri kintu ndakimenye. Tena nilikuwa mtumishi wa Mungu mzee wa kanisa. Narumuje na mawishengero. Lazima nikikuita dada kuja utanielezea. Ndako amagaye dada ngwino bali nakumbi. Tena walikuwa na macho ya kiroho ya kuona wale wanabii. Kanda mwabugishwa bana. Naomba Mungu apatie macho ya kiroho wanabii wao. Tirasabimani dua maso yo kuona abavugishwa ba imani ba ma. Hallelujah. Amen. Ana walikuwa na kuona tu. Bakura tegusa. Hawahitaji hata kujazo. Mbati rinyo waruzuzwa. Hakuja tu na kusambisha katikati ya watu. Na nanda kukemea pepo ya uzinzi. Kala kukeme yitani wa ya kifo. Urupu. Walikuwa na jona majina ya mapepo. Kani wala minye na majina yiga wa daimoni. Kaimia wanabini mkuti kwa nja. Dama kata wapugishu. Sasa nini hizo pepo mwanazionaka na mwana. Mwana mwana kwa daimoni mwanamuwa wanakute. Hallelujah. Amen. Mana unakamata huu pepe ya uzinzi. Unakamata huu. Mwepe mwake na mbachaki rumu. Sisi yungu. Mwadai mwana kutama. Mwubi wana kute. Mana nilikuwa mzee wa kanisa. Lazima. Mwubi jena mawishi engeru. Mwaka na bimenye. Wina niambia pana mtumishi. Bibili mkirati mkozi. Haa wakanambia pana mtumishi. Ebara mkirati. Oya ye mkozi lima. Katika macho roo tunozi kuona mtu. Mumaso hii mwe mtu nashora kuona mtu. Nyoki lejivinga toka kuku mpaka kwa kichwa yako. Tukashora kuona intoka imiti ingi yeko kwera kumagulugeza kumutu. Pepo ya ujanji. Iyo ni intoka yu genge genge. Nawezi nikakona nikaona soko mtu wa mikagu ini shingo yako. Nashora gori ingende ikuicha yeko. Hallelujah. Amen. Na nikienda kibibilia, bibilia niambia kwamba shetani anajigeuza kila kitu ni anataka. Lero mu bibilia, bibilia bugati. Anosigeuka inzi. Daimoni yeye ndurukigo mje. Anosigeuka mbuzi bila anataka. Ashora kwindu limene inzoka ni bindi. Nikakubaliana na wao. Ndawe merera. Hapa kuja kijana mwingine alikuwa mgeni. Hazuni msore umushiji. Yeye alikuwa anasema sana ndani ya kanisa. Ijambo jamaa alikuwa. Kanisa una wachawi. Muri lishengera na barozi. Tena wako ndani ya watumishi. Kandi bali mu bakozi. Tunasema umechanganyikiwa. Turavuga ba musore wewe ugenge ukataka ye. Na vitu hivi umechanganyikiwa kabisa. Wa ikore chwani muhimu zibiri. Na vitu hivi hali vinu hivi. Ama unasema uongo. Ushora kuku kuku kukuweshi. Chanzo wa chana chikiwa. Muri lishengera na murozi ushora kuwao. Hallelujah. Amen. Kwa kuja kijana ni mgeni. Haje musore ni mshasha. Nani nabii? Ni mumbugishwa. Hallelujah. Amen. Kuna watumishi walikuwa nafumuliwa. Hario abakozi mbele kwa. Wengine wanasema hekima. Baba mbakumi mfuga batavira nango mugiro ugenge mungamire. Hallelujah. Amen. Jano ya kati alikuja ale weka singa. Kwenye tulikuwa tunasifu. Uya musu ala chiche dushi zeko kuhimba haza. Poko tuwana hii mbaza. Wana sinyaunaka wapiga pedo kama walikuwa napiga kule pedo. Zinda wana wanu wabuza ipedo muko na hawa kama wawo. Tufike kwa hili levu. Ndago batuduge lishike kuyo levu. Hallelujah. Amen. Moto liwaka kanisani. Umuni luraka. Kijana naingia kusini. Ali njira natamula kwele. Kijana ni mugeni ajue mambo ya kanisani. Umusichi ya tatu kishenge rojachi. Kasima kanisa lina wachawi. Muli lishenge na mwabarozi. Sama. Ndakuga ati bibintu meze mu changanikiwa ukwamo. Ya uyu muntu yabuze cyakora bya mucanga. Haleluya. Amen. Ingere bakanya sema hekima bakasema leo hakuna mambo ya hekima. Baba ndangura ati ugenge ugenge ukore abandi nabati uno munsi ndaje nikutaja tu. Turabivu paka Mungu aweke hazarani. Makimani shire kumugaragaro. Mungu akaweka hazarani. Imani la shire wa kumugaragaro. Bakundwa. Bakundwa. Kwa zarani
Uyo muna chitwe kumugaragaro. Mimi nikuwa kwenye ukata. Jenga la vyansi. Kasima huu mama iwezekane. Zabubu yu mkore ni vivao. Uyu ni vivao. Kwenye tuku murozi. Mama mwenye mkini. Umuge ya tegereche. Nivu. Mumbaji. Umusenze. Kufagia kanisa ni wakwanja. Uwe ya kuburi shengero. Sumgia mapasta ni wakwanja. Kwa hafya wa ya pasto ya wame. Tumwa yu ni musome ni wakwanja kusoma. Kungia tusome bibiria nwe ya wame. Kwanja. Kwanja. Ya kuwa mbele. Kasema pana. Ya kuwa tinibi wawo. Kuna chananikiwa. Munataka chukenge. Kasema basi ya mtu. Waone wasekisha kanisa. Apana, titu kawambia munaena wasei, wale wametajwa. Baja wabu, mswe yukala warozi, mwze kuwana nana wakozi mwenyuma. Wakakuja kwa wasekisha kanisa. Bara, hata kuwana nana warongo. Mwede wakuja ni kaitole kijana. Ndamaza nama kala kwa mwzore. Wambia mwini kwa mwiwai sana. Nababie kwa nalika menye. Unadanganya amna changanikimu. Ndamaza wa mwzore, uratume yekshere, change za mwzore. Wabuzumuta liwa, change wabuzenye. Ungerisema hata mtu mwingi lakini haiko umama. Iye kukano hundi ataru hui mugore. Asemi ule kabisa mwa menionesha. Nuhuwenye ni maa nyerete. Aha, uwe niambie ukaonaje kama ni mchawi. None, ngiri msiguri nikene wa muwonye kwa mwuro. Unataka nijue. Gomba menye. Karabia nilipo mtazama katika macho wa kiroo. Mbuzetamu waze mwujo kwi mwemu. Alikuwa kigeuka geuka. Na wawenye araba gulika hii na gulika. Geuka chui. Ahindu kainange. Geuka simba. Ahindu kaingwe. Nipo nikajua kama ni murozi. Chana menya kwa murozi. Aha, kawaitishi. Tulawa ama gara. Ya kwaji likuwa ni ule mama. Uwa mbele tuwae lehulu yo mugore. Unajua hili jambu. Mwa mugore. Urazi mbili ya mbuso kuliwe. Tumataka useme kweli. Tuko mkugishu kuli. Aseni kweli liko mchao. Ego minijuku uli no murozi. Tulikosa kama tutiacho. Kwa ya uze iyo tujikira. Ah, ukanjaka uchawa wakati gani? Watangu iurozi kute? Ni wakifamilia kabisa. Uurozi nungo mumujango. Aleluya. Aleluya. Kazi ya wanafunga maumi. Bakugara matengesho. Bakugara imigishe wana watu. Bakugara ingamire za wano. Nini munaomba, yego na communication na kusimu. Mwezo nukura mkusenga, njene alimukusimu. Watu connection. Tiza kanisa sana. Aleluya. Amen. Tukambia sasa, toa sahi, unasimamishwa kwenye kazi zote. Kufugocha, tulamu mgira, yukoka teweo semishengiro vina hakaze. Mana likuwa mja kazi. Kuko, yari, umusati kazi wima. Kitu cha pili, cha kabili. Haja prosesi ya kuja kuombewa na watumishi kila siku. Aro kwa ame, aro kwa matona kusenge, kwa na mapaso, yukukeza kuhoki. Mana tunajua kwa matukanisani ni hospital. Kuko tuzimu mwishengiro ni vitaro. Mama kakimia. Wa mungore acharibamo vyo sakariruka. Katoroka kanisa. Nishe ingra acharibamo. Aleluya. Aleluya. Siwe pesi kwa watamu. Nijoroshe kwa menye. Maka roya mungu wafunu wetu. Maka mwemo uwa raho abikora. Aleluya. Aleluya. Ina sinje kuogopesha. Sinje kwa terugoba. Akiingia katikati yetu. Ni enje na mwini tuwe. Nazi maruwa tafumu. Mwemo imana zomwe elekani. Aleluya. Aleluya. Lazima roho wa Bwana atafunua. Ni ngombwa mhemu imana azovyelekana. Aleluya. Aleluya. Na wale bila roho ya Bwana kufunua hawezi kumtambua. Kana tali mhemu worao abihishuye nishora kumumenya. Na ukimwita mtu mchawi bila kufunuliwa na roho ya Bwana, kani ni wapiru munu ngono murozi utavyelekana na mhemu imana. Wewe ni mchawi mkubwa. Wewe ni wewe urumurozi mkuu. Maana wache wanajuana. Kukawa rozi la menyana. Haleluya. Haleluya. Mchawa kimona mwenzake hivi anamjua tu. Umurozi wenye mgenzi wa chamumenya. Wanakuwa na lamba hapa kwa uso yao. Parafisa ya maharama kushusho zao. Haleluya. Haleluya. Yeye kimona anajua tu. Amuone chamumenya. Haleluya. Haleluya. Kama mnasikia Mungu anasema analiandaa jeshi. Nimba imani kwa ajili ya kuna liandaa jeshi lake mahali hapa. Ah, sasa naenda kukabiliana na vitu vizito hapa mbele. Tukiela kwa nini nikome imbele. Haleluya. Haleluya. Ndio maana tushikane mkono. Nicho kitu tukiwe kufuata na maboko. Tunasonga mbele hakuna kurudi nyuma. Tuele tu mbele hata kusini nyuma. Haleluya. Amen. Ni wachache ambao wanaenda kuchukuliwa.
Ni ba Kenya bazoduzwa mihimo. Lazima kuwe kazi kubwa inaenda kufanyika. Ni ngombwa akore kikikopa kikomeye. Kuwaleta walio wengi ambao wangali wanapotea. Kuza na benshi watakaye. Haleluya. Haleluya. Mungu alituambia siku ya Mungu ilipita. Maana tukie kundi ya hera. Kuna mwingine atakayotumika hiyo kazi. Na una roho hicho kikogo. Ni wewe na mimi. Ni wewe na jeo. Haleluya. Haleluya. Mimi nasema Biblia ikagadi Mungu anayefanya kazi ndani mwetu. Mimi ni kweli kwa kwamba mlitwepi. Haleluya. Haleluya. Wafu wakafufuka. Abafu ya barozo. Maana sio sisi. Kuko sitwenge. Mungu anayetenda ndani mwetu. Mimi maana ikora mgonjwa wakapona. Abakwaye. Maana sio sisi. Sitwenge. Lakini Mungu anayetenda ndani mwetu. Aliko ni imani ikora mambo makubwa mtayaona na macho yenu. Mungu ni vitu vikomele na macho yako. Haleluya. Mungu awabariki. Imani waweza kuzungumza. Haleluya. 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 Santo Deus.